kidogo. Nani anaweza kupatia? Na nani? Haya, huyu anakuyu. Wacha apite. Wacha huyu jamaa. Asante sana kwa kupata nafasi kuja Kisumu siku ya leo. Mimi ningependa kukukaribisha kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi. Mimi nataka pia kusema Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu umeshika baba mkono. Ombea Mungu apate ile Afrika Union. Na mimi wacha nikwambie kama mwenyekiti wa chama, wewe usitishwe na mtu na usiogope na usitishwe. Unganisha Kenya wote, sawa? Asante sana. Haya, asante sana, bariki. Aya, jogi sumo unche. Jogi sumo unche. Urwa rais. Adwa na wachinuka majo kisumo. Rais oya onwa dot sirikande kendo wa